Luke chapter 19. Hebu natusome Luka 19 from verse 1 to verse 10. Mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. I request the brother to read. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tasoma kwa jina la Bwana. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu, ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, apate kumuona kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamuona Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona, walinungunika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amen. May God bless the reading of his word. Amen. Mungu abariki kusoma kwa neno lake. Mnaweza kuketi. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Na salimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. I want to appreciate the invitation by Pastor Cleo. Nimefurahia huu mwaliko kwa mchungaji Kileo. I also bring greetings from Jinja. Pia nawaletea salamu kutoka Jinja. From my pastor Stephen Ibale. Kutoka kwa mchungaji wangu Stephen Ibale. Send his greetings. Ametuma salamu zake. Also bring greetings from my wife. Pia nawaletea salamu kutoka kwa mke wangu. And the brethren in Jinja. Na ndugu wote kutoka Jinja. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And you know, as the pastor said. Na kama mchungaji alivyosema. We live in changing times. Tunaishi katika kubadilishwa kwa wakati. Last year when he sent the same invitation, mwaka jana alivyotuma mwaliko kama huu, we didn't have challenges of traveling. Hatukuwa na changamoto ya kusafiri. But now this time, lakini wakati huu, before you leave the country in Uganda, kabla hujaondoka nchi ya Uganda, you must have a COVID test of negative. Lazima ufanyiwe vipimo vya corona. Within five days before you leave. Siku tano kabla hujaondoka. Likewise, even going back, hata vile vile hata wakati wa kurudi, I have also to do another test here in Dodoma or in Tanzania. Lazima nifanye vipimo hapa Dodoma au Tanzania. And it must be negative. Kwamba ni lazima niwe sina ugonjwa. Before I'm left to enter the country. Kabla sijaondoka katika nchi. But you see, God take cares of everything. Lakini Mungu anajali kila jambo. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. I also want to appreciate my brother. Pia napenda kuwashukuru ndugu. Who is hosting me at his home with his wife. Ambao amenihifadhi pale nyumbani na mke wake. Makoha. Ndugu Mwagama. Mwagama, I appreciate so much their love and nawashukuru sana kwa upendo wenu. Amen. Amen. I've had good time from the time I came. Nimekuwa na wakati mzuri tangu nimefika. And I appreciate God. Na namshukuru Mungu. Because when I reached Dar es Salaam on Wednesday evening. Kwa sababu nilipofika Dar es Salaam Jumatano jioni. There is a brother called William Chidahe. Kuna ndugu anaitwa William Chidahe. And this Sunday came and picked me. Alikuja na kunichukua. And they made me reside near a place near the airport. Na akanifanya nikae tu karibu na uwanja wa ndege pale. And they cleared everything. Na akajali akalipa kila kitu. And in the morning I was able to come to Dodoma. Na asubuhi nikaweza kuja Dodoma. So we appreciate God for his care and concern. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kujali kwake na kuhusika. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. On Wednesday morning, God willing, asubuhi Jumatano Mungu akipenda, I'll be traveling back. Nitakuwa ninarudi. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe.
And I pray God gives me the liberty. Naomba Mungu anipe uhuru. As the pastor has said. Kama mchungaji alivyosema. That I may be able to also open up for the use of the Holy Spirit. Ili kwamba niweze kujiachilia kwa ajili ya kutumika na Roho Mtakatifu. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. You know, I was told about coming to Dodoma last week on Wednesday. Nilikuwa nimeambiwa kuja Dodoma Jumatano iliyopita. But God is always gracious. Lakini mara zote Mungu ni mwema. That He knows what is ahead of us even before we know. Anajua kile kilicho mbele yetu kabla sisi hatujafikia. So this morning by God's grace. Kwa hiyo asubuhi ya leo kwa neema ya Mungu. I want to preach on a simple subject. Ninataka kuhubiri kuhusu somo rahisi sana. Receiving the Messiah. Kumpokea Masihi. Praise the name of Allah. Jina la Bwana libarikiwe. Receiving the Messiah. Kumpokea Masihi. Now we know that the Messiah is our Lord Jesus Christ. Tunajua kwamba Masihi ni Bwana wetu Yesu Kristo. And the Messiah is the Savior. Na Masihi ni Mwokozi. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. He brings salvation. Ameleta wokovu. So now we see a very interesting story. Sasa tunaona hadithi ya kuvutia sana. Let us go first to Luke chapter 2. Hebu na twende Luka sura ya pili. We read from verse 8 to verse 14. Tusome kutoka mstari wa 8 hadi wa 14. So the Bible says. Asa Biblia inasema. And there were in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were so afraid. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla na utukufu wa Bwana ukang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. And the angel said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy, which shall be to all people. Malaika wa Bwana malaika akamwambia msiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. For unto you is born this day in the city of David a savior which is Christ the Lord. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mwokozi ndiye Kristo Bwana. And this shall be a sign unto you, you shall find a baby wrapped in swaddling clothes lying in a manger. Na hii ndio ishara kwenu, takuwa na mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto amelala katika hori ya kulia ng'ombe. And suddenly there was with the angel a multitude of heavenly host praising God and saying, glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward man. Mara walikuwa pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliyowaridhia. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So we see that in verse 11. Kwa hiyo tunaona katika mstari wa 11. It says that unto you is born this day in the city of David. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa. A savior. Mwokozi. Which is Christ the Lord. Ambaye ni Kristo Bwana. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So we know that Christ was born here on earth. Kwa hiyo tunajua Kristo alizaliwa hapa duniani. And the reason why Christ was born here on earth. Na sababu ya Kristo kuzaliwa hapa duniani. Was to come and redeem us. Ilikuwa ni kuja na kutukomboa. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Now when Christ was born here on earth. Sasa Kristo alipozaliwa hapa duniani. And we know that our Lord Jesus Christ. Na tunajua Bwana wetu Yesu Kristo. Is the Lord God himself. Ndiye Bwana Mungu yeye mwenyewe. Is not a second person of the Trinity. Sio nafsi ya pili ya ule utatu. Is not a lesser God. Sio Mungu mdogo. But it was God. Ilikuwa ni Mungu. The eternal spirit. Ile roho ya milele. Who was manifested in a human being. Ambaye ilidhihirishwa katika mwanadamu. So it was God himself who came down in the human flesh. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe alishuka katika mwili wa mwanadamu. That he can dwell with men. Kwamba aishi ndani ya watu. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Because we know how Brother Branham teaches us. Sababu tunajua ndugu Branham alivyotufundisha. That in the Old Testament. Kwamba katika agano la kale. It was the Father. Alikuwa ni Baba. God above us. Mungu juu yetu. And then now when we come to the four gospels. Na tunapokuja katika zile injili nne. From Matthew,
Mark, Luke and John. Kutoka Matayo, Marko, Luka na Yohana. It is actually God with us. Ilikuwa ni Mungu pamoja nasi. Emmanuel. Our Lord Jesus Christ himself. Bwana wetu Yesu Kristo. And then when we come to the book of Acts. Na tunapokuja katika kitabu cha Matendo. At the end of the Bible. Mwisho wa Biblia. It is God in us. Ni Mungu ndani yetu. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And then now you see that Christ when he was here on us. Na tunaona wakati Kristo yuko hapa duniani. It was such a glorious time. Ilikuwa ni wakati wa utukufu sana. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. It was such a glorious time. Ilikuwa ni wakati wa utukufu sana. Until he told his disciples. Hadi akawaambia wanafunzi that many people desire to see this. Kwamba watu wengi wanatamani kuyaona haya. I believe on Sunday afternoon we shall be looking at that. Tunaona kwamba Jumapili mchana tutaangalia hili. But then which one thing we need to realize. Sasa jambo moja tunalopaswa kutambua. That the Christ when he was here on earth. Kwamba Kristo alipokuwa hapa duniani. It was a good thing to be part of his church. Ilikuwa ni sehemu jambo zuri kuwa sehemu. It was a good thing to move with him. Ilikuwa ni jambo bora kutembea na yeye. But Christ in the body. Lakini Kristo ndani ya mwili. Christ in his own body. Kristo ndani ya mwili wake mwenyewe. He could not do much. Asingeweza kufanya mengi. Praise the name of our Lord. Bwana you see, that's why the body he had. Ndio maana ule mwili aliyokuwa nao. Had to be smitten on the cross. Ulikuwa upigwe kule uangikwe msalabani. And now when the body was smitten on the cross. Na wakati ule mwili ulipoangikwa msalabani. Then from his side came the bride of Christ. Ndipo kutoka ndani yake kulitoka damu ya Kristo. And then on the day of Pentecost. Na ndipo siku ya Pentecost. The same spirit that was in Christ. Roho ile ile ilikuwa ndani ya Kristo. Came down into the church. Ikashuka ndani ya kanisa. Came down into the body. Ikashuka ndani ya miili. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Now you see when Jesus was here on earth. Kwa hiyo tunaona Yesu alipokuwa hapa duniani. Had a ministry of about 3.5 years. Alikuwa na huduma kati ya miaka 3.5. But now you can imagine Simon Peter. Sasa unaweza kuwazia Simon Peter. Who was the one who was next to Jesus Christ. Aliyekuwa karibu na Yesu. In the church. Katika kanisa. Denying Christ. Alimkana Kristo. Praise the name of our Lord. Because Christ. Kwa sababu Kristo. Was God with us. Alikuwa ni Mungu pamoja nasi. Praise the name of our Lord. You remember in Luke chapter 2. Unakumbuka katika Luka sura ya 2. When Mary and all her relatives went to Jerusalem. Wakati Mariam na ndugu zake walipoenda Yerusalem. To worship. Kuabudu. The Bible says. Biblia inasema. They forgot Christ at the church. Walimsahau Kristo kanisani. Why? Kwa nini? Because he was God with us. Sababu alikuwa ni Mungu pamoja nasi. So in the form of being God with us. Kwa hiyo katika umbo la kuwa Mungu pamoja nasi. You could easily forget him. Unaweza kumsahau kirahisi. In the form of God with us. Katika umbo la Mungu pamoja nasi. You easily deny him. Unaweza kumkana. In the form of God with us. Katika umbo la Mungu pamoja nasi. You easily sell him. Unaweza kumuuza kama Yuda Iskariot. But we are living in a better time. Lakini tunaishi katika wakati bora zaidi. That is just not only God with us. Na sio Mungu tu pamoja nasi. But is now God in us. Sasa ni Mungu ndani yetu. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So you can't deny him. Kwa hiyo huwezi kumkana. When is inside of you. Akiwa ndani yako. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. You see Peter. Unamuona Petro. Before the baptism of the Holy Spirit. Kabla ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. He was denying him. Alikuwa amemkana Yesu. He had left the fellowship. Aliacha ushirika. They were hiding themselves. Walijificha wenyewe. But now when the Holy Spirit came down. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka. The Bible says they came out from the upper room. Biblia inasema walishuka kutoka chumba cha juu. And where many people were seated. Na walikuja kwenye watu wengi walikuwa wamekaa. So when the Holy Spirit was inside of them. Kwa hiyo ilikuwa ni Roho alikuwa ndani yao. When God was inside of them. Wakati Mungu yuko ndani yao. They wouldn't deny. Wasingeweza kukana. His presence in their life. Ule uwepo ndani ya maisha yao. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So receiving the Messiah. Kwa hiyo kumpokea Masihi. So now here we see the scripture we have read. Kwa hiyo tumeona hapa maandiko tuliyosoma. In Luke chapter 19. Katika Luka 19. The Bible says that Jesus was going to a certain place. Biblia inasema Yesu alikuwa anaenda mahali fulani. He was passing through Jericho. Na alikuwa amepita kutoka Jericho. And then there was a man called Zacchaeus. Na hapa kulikuwa na mtu anaitwa Zakayo. Which who was a big man among the publicans. Na alikuwa ni mtu
ambaye anajulikana sana. And the Bible says he was rich. Na Biblia inasema alikuwa ni tajiri. And now what happened, because Jesus knew where he was going. Sasa kilitokea kitu gani wakati Yesu alipokuwa na people were kwenda. Moving with him. Watu wengi walikuwa wanamfuata. And you know Zacchaeus being a small man. Na Zacchaeus alikuwa mtu mfupi. The Bible says he went ahead of the way. Kwa hiyo Biblia inasema alitangulia mbele. And now when he went ahead of the way. Na alipotangulia mbele. He climbed up a tree. Alipanda juu ya mkuyu. Praise the name of our Lord. Jina and Mbatu. The Bible says. Na Biblia inasema in verse 3. Katika ile mstari wa 3. And he sought to see Jesus. Alikuwa anatafuta kumuona Yesu. Who he was. Alikuwa ni nani? Yesu. In other words, he had heard about the name Jesus. Kwa hiyo kwa maneno mengine alikuwa amesikia neno. And he wanted to know who is this Jesus they talk alitaka about. Alitaka kujua huyu Yesu ni nani wanayemzungumzia. So he ran and climbed the tree. Kwa hiyo alikimbia na kupanda juu ya mti. And he wanted to see Jesus. That was his desire. Na alikuwa anataka kumuona Yesu. Hiyo ndio shauku yake. Praise the name of our Lord. And then the Bible says. Kwa hiyo Biblia inasema when Jesus came to the place where wakati Yesu alipofika mahali alipokuwa. And then Jesus looked up. Kwa hiyo Yesu akatazama juu. And saw him. Na akamuona Zakayo. And said unto him. Na akamwambia. Zacchaeus. Zakayo. Make haste. Shuka. And come down. Shuka chini. For today I must abide at your house. Kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Now I believe Zacchaeus. Kwa hiyo naamini Zakayo. Started wondering. Alianza kushangaa. I've never seen this man. Sijawahi kumuona huyu mtu. I've never talked to this man. Sijawahi kuzungumza na huyu mtu. I was running to see who he is. Nilikimbia ili nijue ni nani. But how can this man call me by my name? Sasa imekuaje huyu mtu aniite jina langu? Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And you see even our salvation. Kwa hiyo tunaona hata wokovu wetu. God calls every one of us. Mungu amemuita kila mmoja wetu. By name. Kwa jina. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Because the Bible says. Kwa Biblia inasema. I know my sheep. Nafahamu kondoo wangu. When we go to John chapter 10. Wakati unaenda kwa Yohana sura ya 10. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. John chapter 10. Yohana takatifu sura ya 10. And then the Bible says. Hapo Biblia inasema. Verse 14. Mstari wa 14. I am the good shepherd. Mimi ndiye mchungaji mwema. And know my sheep. Na wajua kondoo wangu. And I am known of mine. Na walio wangu wananijua mimi. Praise the name of our Lord. Jina so he called him by name. Kwa hiyo alimuita kwa jina lake. Zacchaeus. Zakayo. Praise the name of our Lord. Jina Bwana libarikiwe. And he told him. Na akamwambia. Make haste. Shuka haraka. Come down for today I must abide at your house. Shuka kwa kuwa leo imenipasa kuwa katika nyumba yako. Praise the name of our Lord. Jina so each and every one of us. Kila mmoja wetu sasa. We are given that opportunity. Tumepewa hiyo fursa. You know of Christ coming to us. Kwa Kristo kuja ndani yetu. By the gospel. Kwa injili. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. We shall look more of that in the afternoon. Na tutaliangalia hilo zaidi mchana. But then here what the Bible tells us. Sasa hapa Biblia inatuambia nini? Zacchaeus heard the word of God. Zakayo alisikia neno la Mungu. And the word of God told him. Na neno la Mungu lilimwambia. Hurry. Haraki kimbia. Come down. Shuka chini. For I must abide at your house. Kwa kuwa imenipasa kushinda nyumbani mwako. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Hurry. Shuka. Come down. Shuka upesi. For I must abide at your house. Kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. It is the same words that Simon Peter told people on the day of Pentecost. Ni neno lile lile kama vile Petro aliwaambia watu siku ya Pentecost. That repent every one of you. Kwamba tubuni kila mmoja wenu. And be baptized in the name of Jesus Christ. Na mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo. And you shall receive the gift of the Holy Ghost. Na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. It was the same statement. Ilikuwa ni sentensi ile ile. That Christ was telling Zacchaeus. Ambayo Kristo alimwambia Zakayo. Because he told Zacchaeus. Kwa kuwa alimwambia Zakayo. Hurry. Shuka upesi. Come down. Shuka chini. Today I must abide at your house. Kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. It is the same gospel. Ni injili ile ile. In Genesis chapter 12. Katika Mwanzo sura ya 12. When God called Abraham. Wakati Mungu alipomuita Ibrahimu. Out of his country.
country and says, come and I will show you a country where you are going to live in. Njoo nitakuonyesha nchi ambayo utaenda kuishi. Praise the name of our Lord. Jina Bwana libarikiwe. It is just the same invitation. Ni mwaliko ule ule. So now it depends on our response. Kwa hiyo inategemea sasa na ku when we hear the word of God. Unaposikia neno la Mungu. How do you respond when you hear the word of God? Unaitikiaje unaposikia neno la Mungu? Because here Christ told Zacchaeus. Kwa kuwa hapa tunamuona Kristo amemwambia Zakayo, harakisha. Come down. Shuka. I want to abide in your house. Nataka kushinda nyumbani mwako. It is the same thing that God gives every one of us. Ni jambo lile lile ambalo Mungu anampa kila mmoja wetu. None of us can start saying. Kwa hiyo hakuna mmoja wetu atakayesema, I wish I was also there on the day of Pentecost. Ningependa ningekuepo siku ya Pentekoste. I would have also got the Holy Ghost. Na mimi ningepata Roho Mtakatifu. So you cannot say. Huwezi kusema. I wish I was at the Branham Tabernacle. Ningefurahi ningekuwa kwenye maskani ya Branham. And then I come before the line of discernment. Na ningekuja kwenye mstari wa mpambanuzi. And then Branham discerns me. Na wakati Branham anani brother, sister, you are going to get the Holy Ghost. Oh, ndugu dada utaenda kupokea Roho Mtakatifu. We have the same opportunity right tuna now. Tuna fursa ile ile. Praise the name of Jina Allah. So the only thing that God requires from us. Kwa hiyo jambo pekee Mungu analolitaka kwetu. When we hear the word. Wakati nasikia neno. How do we respond to the word? Unaitikiaje hilo neno? Praise the name of Allah. So here the Bible says. Hapa Biblia inasema. In verse 6. Katika mstari wa 6. Of Luke chapter 19. Katika yule Luka 19. And he made haste. Na akafanya haraka. What was he doing? Alikuwa anafanya nini? He obeyed. Alikubali, alitii. Because Christ has called him. Kwa sababu Kristo alimuita. Come down from your tree. Shuka kutoka kwenye mti. And make haste. Na fanya haraka. I want to be at your house. Ninataka kuwa nyumbani mwako. So then the Bible says. Kwa hiyo Biblia inasema. Zacchaeus hurried. Zakayo shuka. In other words, he obeyed the command of God. Kwa maneno mengine alitii amri ya Mungu. He believed the word of God. Aliishi neno la Mungu. Then he came down. Na akashuka chini. And when he came down. Na wakati aliposhuka chini. The Bible says. Biblia inasema. He received him joyfully. Alipokea kwa furaha sana. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. Now that should be a question to us also. Hilo linaweza kuwa swali kwetu pia. When you hear the word of God. Wakati unasikia neno la Mungu. Do you receive the word of God joyfully? Je, unalipokea neno la Mungu kwa furaha? Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. So when Zacchaeus came down. Sasa wakati Zakayo aliposhuka chini, Biblia inasema, he received Christ joyfully. Alimkaribisha Kristo kwa furaha. And the only way Christ can bless you. Na njia pekee Kristo atakubariki. If you can receive him joyfully. Ni kama utampokea yeye kwa furaha. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. If you don't receive him joyfully. Kama huwezi kumpokea kwa furaha. You will get nothing from him. Huwezi kupata chochote kwake. But if you can receive him joyfully. Lakini ukimpokea kwa furaha. And as the Messiah. Kama Masihi. As the creator of the heavens and kama earth. Kama muumba wa mbingu na nchi. Wherever he comes. Popote atakapokuja. He comes with all blessings. Anakuja na baraka zote. He comes with everything. Anakuja na kila why? Kitu. Kwa nini? Because he's the creator. Kwa sababu yeye ni muumbaji. Praise the name of Allah. Bwana alibarikiwe. You know he was moving somewhere. Hai. He was walking somewhere. Alikuwa anatembea mahali fulani. And then there was a blind man. Na kulikuwa na mtu kipofu. And the blind man shouted. Na yule kipofu akapaza sauti. Oh, son of David. Oh, mwana wa Daudi. Have mercy upon me. Ni rehemu. Then they told the blind man. Ndipo akamwambia yule kipofu. Bartimayo. Keep quiet. Hebu nyamaza. Don't make noise for us. Usipige kelele. He kept on, oh, son of David. Alimuita, oh, mwana wa Daudi. Mwana wa Daudi. Until Jesus. Hadi Yesu akasimama. And then they told him. Na akamwambia. Be of good cheer. Hebu na uwe na moyo anakuita. So Jesus asked Bartimaeus. Kwa hiyo Yesu akamwauliza Bartimaeus. What shall I do for you? Nikufanyie nini? In other words. Kwa maneno mengine. What is your need? Unahitaji kitu why? Gani? Because this was the Messiah. Kwa sababu huyu alikuwa ni Masihi. He had everything. Anacho kila kitu. All that we have need of. Kile tunachohitaji yeye anavyo. He was having all that authority. Alikuwa anayo hayo mamlaka. So then he asked the blind Bartimaeus. Kwa hiyo akamuuliza kipofu Bartimaeus. What should I do for you? Nikufanyie nini? So now when we receive the Messiah. Sasa unapompokea Kristo. We receive everything. Tumepokea kila kitu. That we have need of. Kile tunachohitaji. Praise the name of Jina Lord. Bwana libarikiwe. So blind Bartimaeus told him. Kwa hiyo kipofu Bartimaeus akamwambia, restore my sight. Bwana nirudishie kuona kwangu. What happened? Kitu gani his sight was restored. Macho yake alirejeshwa. Praise the name of Lord. Jina Bwana libarikiwe. Kwa nini? Because he received him. Sababu alimpokea. Praise the name of Lord. Jina Bwana libarikiwe. So now in the message the unwelcome Christ. Sasa katika ule ujumbe wa
Kristo asiye karibishwa. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. What part has he got in your life today? Ni sehemu gani ambayo anayo katika maisha yako leo? Christian. Wa Kristo. Has he got the best part? Je, ana sehemu bora zaidi? Are you just giving him the attic? Je, unampa maybe an upper place in your house. Unampa tu sehemu fulani. Or just a little prayer room? Au chumba kidogo cha maombi? Oh then. Nandipo? What about it? Vipi kuhusu hilo? What kind of place are you giving him? Ni sehemu gani ambayo unampa Kristo? Praise the name of the Lord. That's when you receive him. Wakati unampokea yeye. What do you give him? Unampa nini? Praise the name of our Lord. Now in the message God in his word. Sasa katika ujumbe Mungu katika neno lake. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. Now. Sasa. I believe that everything that you have need of. Naamini kwamba kila jambo unalohitaji. When you receive Christ. Wakati unampokea Kristo. And Christ is the word. Na Kristo ni neno. In the beginning was the word. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. The word was with God. Na neno alikuwa pamoja na Mungu. And the word was God. Na neno alikuwa ni Mungu. And the word was made flesh. Na neno lilifanyika mwili. And dwelt among us. Na akakaa pamoja nasi. God keeps his word. Mungu hutunza neno lake. We hope we get it in this week or next week. Tunatumaini kwamba tulipata wiki hii au wiki ijayo kuja. God keeps his word. Mungu hutunza neno lake. He is duty bound to his word. Yeye anawajibika na neno lake. His word can never fail. Neno lake haliwezi kushindwa. And I believe. Na naamini. That when a Christian accepts God's word. Na wakati Mkristo anakubali neno la Mungu. And the word is made manifest to him by the Holy Spirit. Na neno linadhihirishwa kwake kwa Roho Mtakatifu. Everything. Kila jambo. You have need of unalohitaji in this world katika hili neno is given to you right then umepewa hapo hapo. Praise the name of the Lord. That's what our prophet is telling us. Hiyo ndio nabii anatuambia. When we receive Christ. Wakati tunampokea Kristo. And Christ is the word. Na Kristo ni neno. So now when you receive the word in your heart. Kwa hiyo unapopokea neno ndani ya moyo wako. Everything you have need of. Kila kitu unachohitaji in this world. Katika ulimwengu huu. He says is right there. Kiko pale. Praise the name of the Lord. So it's you now to activate it. Kwa hiyo sasa wewe ni kuamsha. By faith. Kwa imani. And then that thing comes to pass. Na hicho na hilo jambo linaenda kutukia. Praise the name of the Lord. Jina then he says, I believe that when a man gets born again. Naamini na ndipo anasema, naamini kwamba Mungu anapozaliwa mtu anapozaliwa mara ya pili. God gives him a checkbook. Mungu anampa ile ahundi. With Jesus's name signed at the bottom of every check. Ikiwa na jina la Yesu limesainiwa pale chini ya hiyo check. And that check is good for every redemptive blessing. Na hiyo hundi ni njema kwa kila baraka iliyokombolewa. That Jesus died for. Ambayo Yesu aliifia. Praise the name of the Lord. Jina, you know, like a checkbook. Ni kama vile tu hundi au cheki. And you know the person has signed their name. Na unajua pale mtu amesign jina lake. But it is a blank check. Na lakini ni cheki ambayo iko wazi. It's you now to go and fill what you need. Sasa wewe tu ni kwenda kujaza kile unachohitaji. Ndipo unaenda bank. And you claim it. Na unadai. Now a checkbook. Sasa kile kitabu cha is cheque. Just like an ATM card. Ni kama tu kadi ile ya benki. Now the ATM card. Ile kadi ya benki. You need to have a pin. Lazima uwe na password au ile neno la siri. So now he has given us the ATM card. Sasa ametupa ile kadi ya benki. He has given us his ATM card. Ametupa kadi yake ya benki. And the pin number. Na neno la siri. So what we need to go to the bank. Sasa unachohitaji ni kwenda benki. And press the pin number and get what you na want. Na kuingiza tu neno la siri na kupata unachohitaji. Praise the name of Allah. Jina la Bwana libarikiwe. And it does not give bouncing checks. Na hakupi cheki hewa au isiyo na pesa. Oh, when you go to with a card to the bank. Na unapoenda na ile kadi ya benki. And then you put in the bank. Na unaiweka kwenye. And then they said the money is not available. Sasa wanasema hakuna pesa. That's not what he gives. Yeye hatupi kitu kama hicho. His is inexhaustible. Yeye amejaa.
Praise the name of the Lord. So Brother Branham continues to say, if you are afraid to fill it out and turn it in, in other words, the check has been given to us. He has already signed. You only need to fill it what you need and then take to the bank. Then he says, and I believe that we are planted in Christ. Sasa tumepandwa kwa we are Christo. Planted in Christ. Tumepandwa kwa Christo. In other words, kwa maneno mengine, we are in a fountain itself. Tupo katika ile chemchemi yenyewe. Not stuck out. Sio or on the sides. Sio pembeni. But we are planted in Christ. Tumepandwa katika Christo. Praise the name of the Lord. Now if you are planted in Christ, sasa kama umepandwa katika Christo, then you are drinking from a fountain. Ipo unakunywa kutoka kwenye a fountain chemchem that cannot be exhausted. Chemchem isiyoweza kukauka. And then Brother Branham continues to say, ndipo ndugu Branham anaendelea kusema, you take a little tree and plant it. Ndipo unachukua mti mdogo na kuupanda. There is only one thing you have to do to that tree. Jambo moja tu unapaswa kufanya kwenye huo mti. That is water it. Ni kumwagia maji. And as it has got to drink, na unapo as it has got to drink, na unapoendelea kunywa, it is got to drink more, utaendelea kunywa zaidi, than its portion. Kuliko sehemu yake. It is going to drink till it swells out. Na huo mti utaenda kunywa hadi utavimba. And as it keeps on drinking, na unapoendelea kunywa, it pushes out the leaves. Inatoa majani. It pushes out the branches. Inatoa matawi. It pushes out the oranges. Inatoa machungwa. It pushes out the oranges again. Inatoa tena machungwa. It has got to drink. Inapaswa kunyeshewa. Drink. Nyeshewa zaidi. Drink. Nyeshewa. Drink. Nyeshewa. And push out. Na kutoa na kuzaa matunda. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. When you receive Christ, unapompokea Kristo, you are planted in Christ. Umepandwa ndani ya Kristo. So everything that you have need of, na kila jambo unalohitaji, is right there with you. Liko hapo pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. You just need to take faith. Kwa hiyo inahitaji tu imani. When sickness comes, wakati magonjwa yanakuja, and then the scripture comes to your mind, na ndipo andiko linakuja ni yani mwako, stripes I was healed. Kwa kupigwa kwake nilimepona. What do you do? Unafanya nini? Sign the check of healing. Una sign ile cheki ya uponyaji. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. When you get into a situation, unapofikia hali fulani, you don't know what to do, ambayo hujui ufanye nini, just bring it before God. Wewe iweke mbele ya Mungu. And he comes and makes a way. Ndipo anakuja pembeni yako. You know, as Christians, unajua kama Wakristo, we live by faith. Tunaishi kwa imani. We don't walk by sight. Hatuendi kwa kuona. We don't live by what we have. Hatuendi kwa kile tulichonacho. But we live. Tunaishi because he lives in us. Kwa sababu anaishi ndani yetu. Praise the name of the Lord. And that's the life of a Christian. Na hiyo ndio maisha ya Mkristo. It's a continuous dependence upon God. Ni kuendelea kumtegemea Mungu. So you have to depend on God all the time. Unapaswa kumtegemea Mungu wakati wote. At every challenge in life. Katika kila changamoto maishani mwako. You just keep on looking to God. Wewe endelea kumtazama Mungu. This is how far I have come. Bwana, hapa ndipo umbali nimefikia. I'm depending upon you. Ninakutegemea wewe. You know, when you look at the journey in the wild, sasa unapoangalia ile safari kule nyikani, that was the lesson that God wanted the children of Israel to learn from him. Sasa ilikuwa ni Mungu alikuwa anataka the children of Israel, wana wa Israeli. You know, the Bible says, unajua Biblia inasema, when they crossed the Red Sea, walipovuka ile bahari ya Shamu, water was on the sides like walls. Maji yalikuwa kama ukuta pembeni. Praise the name of the Lord. And I believe, na naamini, somebody would go with his hand, na mtu fulani alienda kwa mkono wake, get into that water, angeweza kuchota yale maji, and then he drinks, and then he goes. Na wakati anaendelea na safari, there was a lot of water. Kulikuwa na maji mengi. The first day, katika second day, siku ya kwanza, siku ya pili, but the third day, na hadi siku ya tatu, also on, na kuendelea. He went and took them to a place where there was no water. Na wakaenda mahali ambako kulikuwa hakuna maji. They didn't have water tankers. Hakuwa na matenki ya kuhifadhia maji. To follow them. Kumfuata. There was no water system piping. Kulikuwa hakuna mifumo ya mabomba ya maji. Like as we were moving with the brother yesterday. Kama jana tulikuwa tunatembea na ndugu. There is a roundabout, I saw water coming from a pipe. Niliona kwenye roundabout maji yanamwagika. And then I was wondering, nikawa nashangaa. The tap is not connected. Ile koki ipo. But then the water is flowing. Lakini it's flowing. Maji yanamwagika. Maji yanamwagika. They didn't have those pipes to follow them. Hawakuwa na hayo mabomba kufuata maji. Praise the name of the Lord. What he wanted them,
alichowahitaji is to depend upon him. Ni kumtegemea Mungu. There was no water. Kulikuwa hakuna maji. And the animals were thirsty. Na wanyama walikuwa na kiu. Children were crying because of thirst. Watoto walikuwa wanalia kiu. There was a lot of heat. Kulikuwa na joto kali. Then they cried to Moses. Ndipo wakamlilia Musa. What do you want us to do? Kwa nini unataka tufanye nini? God wanted them to depend on him. Lakini Mungu alitaka wamtegemee. And then God revealed himself to them. Ndipo Mungu akajifunua kwao. By telling Moses. Kwa kumwambia Musa. Smite that rock. Hebu upige ule mwamba. To prove that the presence of God kwamba uwepo wa Mungu has everything that we have needed. Una kila kitu tunachohitaji. Praise the name of our Jina Lord. Bwana barikiwe. Moses Musa would not smite a rock to bring water. Asingeweza kupiga ule mwamba kuleta maji. If there was river Nile nearby. Kama kungekuwa na mto pembeni. Praise the name of Jina our Lord. So God would not reveal himself. Kwa hiyo Mungu hawezi kujidhihirisha mwenyewe. That I'm the water. Kwamba mimi ni maji. Out of the rock. Kutoka kwenye mwamba. Christ. Kristo. Praise the name of Jina our Lord. So he took them in a situation. Kwa hiyo aliwaleta katika hali. Where there was need. Ambako walikuwa na hitaji. There was no natural water. Kulikuwa hakuna maji kabisa. There was no spring. Kulikuwa hakuna chemchem. There was no lake. Kulikuwa hakuna ziwa. There was no river. Kulikuwa hakuna mto. And then he told them. Ndipo akawaambia, akamwambia Musa. This is what you do. Hichi utakachofanya. Now when Moses reached the rock. Kwa hiyo Musa alipofika kwenye mwamba. And he smote the rock. Na akapiga mwamba. Then water gushed out of the rock. Ndipo maji yakatoka kwenye mwamba. Praise the name of Jina Bwana libarikiwe. And then they moved to another place. Ndipo akaenda sehemu nyingine. There was no food. Kulikuwa hakuna chakula. So he wanted to prove them. Alitaka kuwathibitishia. And tell them. Na kuwaambia. That you can depend upon me. Unapaswa kunitegemea mimi. In every situation that you go through. Katika kila hali unayopitia. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. Because. Kwa sababu. They were not moving with sacks of food. Walikuwa hawaendi na magunia ya chakula. For 40 years in the wilderness. Kwa miaka 40 kule jangwani. They were not planting anything. Walikuwa hawapandi kitu chochote. Praise the name of the Lord. Jina there was no water processing system anywhere. Kulikuwa hakuna mifumo ya maji au mwagilia. But God wanted to prove to them. Lakini Mungu alitaka kuwathibitishia. That I am the God. Kwamba mimi ni Mungu. Who provides all that you have ambaye need. Ambaye natoa kila unachohitaji. Praise the name of the Lord. And that's what God also does in our lives. Na hicho ndicho Mungu anafanya katika maisha yetu. You know at every stage of life. Unajua katika kila hatua ya maisha. You need to depend upon God. Unapaswa kumtegemea Mungu. Praise the name of the Lord. Jina Bwana. Like maybe for parents. Sasa kwa mfano wazazi. You have your children. Una watoto wako. You want your children to go through school. Unataka watoto waende shule. Maybe your job is not paying you lakini, enough. Lakini kazi yako hailipi vizuri. You have a lot of needs. Una mahitaji mengi. So what do you do? Sasa unafanya you nini? Say, I'm not taking my children to sasa school. Sasa siwapeleki watoto shule. Then you can't progress. Ndipo huwezi kuendelea. But you must have a desire. Lakini lazima uwe na shauku. Lord, I want to take my children. Bwana, nataka kuwapeleka watoto wangu shule. And then God opens the doors. Ndipo Mungu anafungua mlango. How he provides? Anakupa. He knows how he's going to do it. Anajua jinsi ya kwenda. And then the children start going to school. Ndipo watoto wanaenda kwenda shule. And maybe the children have finished school. Pengine watoto wamemaliza shule. The thing is oh God, now the issue of work. Jambo lingine oh Bwana nahitaji wapate kazi. Still call upon the same God. Ndipo unaendelea kumuita Mungu yule yule. Praise the name of our Lord. Jina who helped them go through school? Ambaye alikuwezesha wapeleke shule. To open for them places of work. Awabariki wapate kazi. Praise the name of Jina our Bwana libarikiwe. It's just living by faith. Ni kuishi kwa imani. That we have all that we have need of. Sasa tunayo yote tunayohitaji. So that at every stage of life. Kwamba katika kila hatua ya maisha. Let God come and prove. Hebu Mungu aje na athibitishe. Let God come and make provisions. Hebu Mungu aje na atoe hicho kitu. Praise the name of our Lord. Jina Bwana like now maybe one has finished school. Kwa hiyo pengine mmoja wetu amemaliza shule. You have got a job. Una kazi. You want to marry. Unahitaji kuoa. But whom are you going to marry? Unaenda kumuoa nani sasa? Now you're not just going to go to anybody. Hauwezi kwenda tu kwa kila mtu. Oh, you be my wife? Wewe utakuwa mke wangu? Oh, can you become my husband? Wewe utakuwa oh, wewe utakuwa. It's not that. Sio hivyo. But when the need arises, sasa wakati hitaji linainuka, then God has made a provision for that. Kwa hiyo Mungu anatoa njia kwa ajili yake. Lord, I believe I'm of age now. Unasema Bwana naamini nimekuwa sasa. I want to marry. Nataka kuoa. Then you look to God. Ndipo unamtazama Mungu. To bring the right person at that time. Kukuletea mtu sahihi kwa wakati huo. Praise the name of our Lord. Jina Bwana libarikiwe. So we need to depend upon God every stage. Kwa hiyo tunapaswa kumtegemea Mungu kwa kila hatua. Like when we were coming this morning. Kama tulivyokuwa tunakuja asubuhi ya leo.
were passing, na pale tuko tunapita, I saw a man and a woman walking together. Niliwaona mwanamke na mwanaume wanatembea. Husband and wife. Na mimi walikuwa mimi na mke. It was drizzling. Na, so the husband was holding an umbrella. Mume alikuwa ameshikilia mwamvuli. He was moving with his wife. Akiwa anatembea na mke wake. And the wife was very heavy. Na mke wake alikuwa mnene mkubwa. She was pregnant. Alikuwa ana mimba. And then she was touching the stomach, maybe feeling pains. They were moving slowly. Alikuwa anashika tumbo lake, pengine alikuwa anajisikia. Then I remembered maybe they are going to hospital to give birth. Nikawaza labda wanaenda hospitali. We are passing by a hospital. We are moving. Kwa sababu tulikuwa tunapita karibu na hospitali pale. Now, sasa, to them at that moment of time. Sasa kwa wakati huo, kwa wakati huo, their need, hitaji lao, was not school fees for the child they are going to give birth. Sio ada kwa ajili ya mtoto atakayezaliwa. That was not their need. Hilo lilikuwa sio hitaji lao. Their need at that time. Hitaji lao wakati huo. Lord, Bwana, save my life, my wife. Okoa mke wangu. And bring the child alive. Ili alete mtoto akiwa hai. Because giving birth, kwa kuwa kujifungua, is between life and death. Ni kati ya kifo na maisha. Some people go there and die. Watu wengine wanaenda so pale na wanakufa. At that time. Sasa kwa wakati huo. His need. Hitaji lake. His request. Ombi lake. Lord, come and help my wife to give birth. Bwana njoo umsaidie mke wangu ajifungue. And still God is available to do that. Na Mungu bado yupo kulitenda hilo. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So even God allows these things to come. Sasa wakati Mungu anapoachia mambo haya. That we may always depend upon him. Mara zote tuendelee kumtegemea. Why does he leave you a blank check? Kwa nini alikupa hiyo cheki ambayo haijajazwa? Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Like for example, as we've been saying. Kwa mfano tulikuwa tunasema. My need. Hitaji langu. May not be your need at this time. Haiwezi kuwa hitaji lako kwa wakati huu. Maybe I will need it later on. Pengine nitahitaji baadaye. But right now I find I don't need it. Lakini kwa sasa. But maybe when I reach your stage. Lakini nitakapofikia hatua fulani. Maybe I'll start thinking, oh, I think that's why the brother was behaving like this. Ndipo nitaanza kuwazia ndio maana ndugu alikuwa anafikiria jambo hili. So that's why God gives us a blank check. Ndio maana Mungu anatupa cheki ambayo haijajazwa. He gives you a blank check. Anakupa cheki ambayo haijajazwa. That you may write what you have need. Kwamba wewe utaandika kile unachohitaji. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And then Brother Branham says. Ndipo ndugu Branham anasema. And I believe that's what the church. Naamini kwamba kanisa. The Christians got to do. Wakristo wanapaswa kufanya. Is just to sit down by Jesus Christ. Ni kuketi chini na Yesu Kristo. And his word. Na neno yake. Na kuketi na Yesu Kristo na neno lake. And I believe that he is the inexhaustible fountain of life. Na naamini kwamba yeye ni chemchemi sio kauka ya uzima. That man can be planted in him. Kwamba mtu anaweza kupandwa ndani yake. And drink. Na kunywa. And push. Na kuzaa. And drink. Na kunywa. And push. Na kuzaa. Till every divine promise in the Bible. Hadi kila ahadi ya kiungu katika Biblia. Will be made manifest to him. Itadhihirishwa kwake. Amen. Amina. Every promise in the book. Kila ahadi katika kitabu. Everything is God's. Kila kitu ni cha Mungu. Praise the name of the Lord. So when we receive the Messiah. Kwa hiyo tunapompokea Masihi. We receive all the blessings we have. Tunapokea kila ahadi tunayohitaji. So what do you do now? Sasa unafanya nini? You have the Messiah in your heart. Una Masihi ndani ya moyo wako. Tell him, Lord. Mwambie Bwana. This is what I have need of. Hili ndilo ninalohitaji. Lord. Bwana. This is my situation. Hii ndio hali yangu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Now in the message, the Queen of the South. Sasa katika ule ujumbe. Brother Branham says. Brother Branham anasema. He was actually in the line of discernment. Alikuwa katika mstari wa upambanuzi. Now if this woman and I. Sasa kama huyu mwanamke na mimi. Who never have seen each other in our lives. Ambao hatujawahi kuonana hata mmoja katika maisha. If the Holy Spirit will reveal what the woman is there for. Sasa kama Roho Mtakatifu atafunua hivi kuhusu huyu mwanamke, you know it will have to be supernatural then. Itapaswa iwe ni jambo la kiungu. If you believe it is a devil, kama unaamini kwamba ni ibilisi, you will receive a devil's reward. Utapokea thawabu ya ibilisi. If you believe it is God, kama unaamini ni Mungu, you will receive God's reward. Utapokea thawabu ya Mungu. It is the way you approach a gift. Ni jinsi unavyoiendea, unavyokiendea hicho. And then he says it just depends on your attitude. Kwa hiyo anasema inategemea na mtazamo wako. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So when we receive the Messiah. Kwa hiyo tunapompokea Masihi. How do we treat him?
Unamhifadhi vipi? How do we handle him? Unamchukuliaje? Oh, we say, but you know, Christ stopped doing these things. Au tunasema kwamba Kristo siku hizi hafanyi mambo kama haya. Those things are not for me. Haya mambo sio kwa ajili yangu. Then you are limiting your faith. Unajizuia, unazuia imani yako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And then Brother Branham makes a statement. Ndipo Ndugu Branham alisema that it will be like a fish. Itakuwa kama samaki in a big ocean. Katika bahari kubwa. Saying, let me drink little water. Hebu ninywe maji kidogo. Let the water all be before because the water can all get over. Kwa sababu maji yatakauka, ninywe kidogo. Oh, maybe a small rat in the silos of Egypt. Au yule panya mdogo kwenye magara yale ya Misri. Eating grains. Anakula mbegu. And say, let me eat small because I need to preserve for tomorrow. Panya yupo kwenye gara anakula kidogo. But it's too big. Lakini ile gara ni kubwa. Praise the name of the Lord. What does the Bible say? Biblia inasema nini? Ask. Omba. And you shall receive. Na utapokea. Ask as much as you can. Omba sana uwezavyo. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. A tree planted by the rivers of water. Mti upandwa katika mto. It depends on how much water it takes in. Inategemea tu na jinsi unavyochukua maji. But now you are at the stream. Sasa wewe upo kwenye chemchem. Then drink as much. Sasa kunywa. Take in as much. Chukua zaidi. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So when we receive the Messiah. Kwa hiyo tunapompokea Masi. We receive everything that he has. Tunapokea kila kitu alicho nacho. Praise the name of Jina Bwana libarikiwe. When you receive the Messiah. Wakati nampokea Masihi. You receive the blessings of the Messiah. Unapokea baraka za Masihi. When Zacchaeus. Wakati Zakayo. Received the Messiah. Alipompokea Masihi. The Messiah came and abound at his home. Masihi alikuja na kushinda nyumbani mwake. Messiah came and was abiding at his house. Masihi alikuja na kushinda ndani ya nyumba yake. Praise the name of Jina Bwana libarikiwe. Let us go back to Luke chapter 19. Hebu na twende ile Luka 19. And then verse 6. Mstari wa 6. And he made haste and came down and received him joyfully. Akaja akafanya haraka akashuka akamkaribisha kwa furaha. Praise the name of Jina Bwana libarikiwe. I want to connect this with the baptism of the Holy Spirit. Nataka kuunganisha hili na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Let us go to John chapter 14 and verse 23. Hebu na twende Yohana 14 mstari wa You know what the devil has successfully done? Unajua shetani amefanya he has put in the minds of many people ameweka katika nia ya watu wengi that to get the baptism of the Holy Spirit kwamba kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu is very difficult ni vigumu sana. That's what the devil has succeeded. Sasa hilo ndivyo shetani amefanikiwa. Ask the person. Paka unamuuliza mtu. When did you believe the message? Wakati ulipoamini uliamini ujumbe lini? Anakuambia. And then what about the Holy Spirit? Sasa vipi kuhusu Roho Mtakatifu? Oh, brother, I'm still seeking the Holy Spirit. Oh, ndugu bado namtafuta. But the promise says. Lakini ahadi nasema. Repent. Tubu. And be baptized. Na ubatizwe. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. Na utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. So for you. Kwa hiyo sasa kwako. Why is it so? Kwa hiyo kwako ina kwa nini iko hivyo? Praise the name of Allah. Jina la Bwana libarikiwe. In John chapter 7. Yohana sura ya 7. And verse 37. Mstari wa 37. Jesus was saying. Yesu alikuwa anasema. Come unto me and drink. Njooni kwangu na mnywe. Praise the name of Allah. Jina la Bwana libarikiwe. And then the scripture says in verse 39. Maandiko mengine yanasema katika mstari wa 39. That he was talking about the Holy Spirit. Kwamba alikuwa anazungumza kuhusu Roho Mtakatifu. That should be given. Kwamba ambaye mtapewa. Let us go to John chapter 7 before Hebu we come tuende to this. Yohana sura ya 7 kabla tujaenda. We are talking about receiving the Messiah. Tunazungumza kuhusu kumpokea Masihi. He comes with everything. Anakuja na kila kitu. John chapter 7 verse 37. Yohana sura ya 7 mstari wa 37. In the last day, the great day of the feast, Jesus stood and cried saying, "If any man thirst, let him come unto me and drink." Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, "Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe." Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. He says if you thirst. Alisema kama una kiu. What is a thirst? Kiu ni nini? Is a desire. Ni shauku. Is a painful desire. Ni shauku inayouma. Like now if you are moving. Ni kama sasa kama unatembea. And you feel thirsty. Na unasikia kiu. What is the next thing to do? Ni jambo linalopaswa kufanya. Look where the water is. Utaangalia tu maji yalipo. Because if you just sit there. Lakini kama ukikaa pale tu. You will not drink. Huwezi kunywa. So you look for where the water is. Unaangalia maji yalipo.
If maybe you are in the bush, kama uko msituni, you look maybe for a spring of water. Unaangalia pengine chemchemi ya maji. If you are in town, kama uko mjini, you find if you have the money, unaangalia kama una hela, and maybe you go and buy the water. Ndipo naenda kununua maji. Or if you are at home, kama uko nyumbani, you go and find where you can get the water. Unaenda pale unaweza kupata maji. So he says, if any man thirst, sasa anasema kila mwenye kiu, praise the name of the Lord. So if you are thirsty, kama una kiu, and to thirst is a painful desire, na kiu ni shauku inayouma, so you go where the water is. Kwa hiyo unaenda sehemu ambako maji yapo. And then he's saying, come unto me. Na ndipo anasema njooni kwangu. Kwa nini? Because he's the inexhaustible fountain. Kwa sababu yeye ni chemchemu isiyo kauka. And then when you come to him, na wakati unapokuja kwake, you drink. Unakunywa. Praise the name of God. And then he says, ndipo anasema, he that believeth on me, yeye aniaminie mimi, as the scripture has said, kama vile maandiko yalivyosema. So if you thirst, kama una kiu, if you have a desire, kama una shauku, then you come to Christ. Sasa uje kwa Kristo. Now when you come to Christ, na unapokuja kwa Kristo, you drink. Unakunywa. What is drinking? Kunywa ni nini? Is believing. Ni kuamini. Praise the name of the Lord. You keep on believing. Unaendelea kuamini. So and our believing should be continuous. Na kuamini kwetu kunapaswa kuendelea. You hear the word. Unasikia neno. And so you keep on believing the word. Na unaendelea kuamini neno. And as you keep on believing the word. Na unapoendelea kuamini neno. Then your thirst is filled. Ndipo ile kiu yako inajazwa. Praise the name of the Lord. So then he says, sasa anasema, he that believeth on me, yeye aniaminie mimi, as the scripture has said, kama vile maandiko yanavyosema, out of his belly, ndani mito ya maji, rivers of living water. Mito ya maji hai itatoka ndani yake. So now when you drink, sasa unapokunywa, because it's a fountain, kwa sababu yeye ni chemchem, so now it is a tap that has opened up. Sasa yeye ni bomba ambalo limefunguliwa. And when that tap opens up, sasa ile bomba likiwa limefunguliwa, you become also get filled with that water. Kwa hiyo wewe unajazwa na yale maji. And when you get filled with that water, wakati unapojazwa na yale maji, then out of you, sasa kutoka ndani yako, shall flow rivers of living water. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yako. Even you also, kwa maneno mengine hata wewe, you become a fountain to others. Unakuwa chemchem. Praise and name of the Lord. Even ibaliki, you, hata water wewe, starts flowing out of you. Maji yanaanza kutiririka ndani yako. Praise and name of the Lord. Ibaliki. And Brother Branham says rivers of water. And Brother Branham anasema mito ya maji. Love. Upendo. Joy. Furaha. Peace. Amani. Patience. Uvumilivu. Long suffering. Uvumilivu. There are rivers flowing out of you. Mito inatiririka kutoka ndani yako. So you cannot say I have received of Christ. Huwezi kusema nilimpokea Kristo. And there is nothing coming out of you. Na hakuna kitu kinatoka ndani yako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Because it is a fountain. Kwa sababu yeye ni chemchem. And the fountain, na chemchem, keeps on giving out. Inaendelea kutoa. So you receive from Christ. Kwa hiyo unapokea kutoka kwa Kristo. Then from you also comes out. Na ndipo kutoka kwa ako inatoka vingine. Praise the name of the Lord. And then in verse 39 he says, lipo mstari wa 39, but this is spoke of the spirit, na neno hilo ni neno katika habari ya roho, which they that believe on him should receive, ambao wale waaminie watampokea baadaye, for the Holy Ghost was not yet given, kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja, because that Jesus was not yet glorified, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Now he was saying, kwa hiyo alikuwa anasema, spoke of the Holy Spirit, hii ni kuzungumza kuhusu habari ya roho, and he says, na alisema, which will be given, ambayo mtapewa, to those that believe him, wa wale watakao muamini yeye. Praise the name of God. Jina la Bwana. He says, those that believe him, wale wanao muamini yeye, will receive the Holy Spirit, watapokea Roho Mtakatifu. And then he says, na ndipo anasema, at that time when he said, wakati ule aliposema, in John chapter 7, katika Yohana 7 mstari wa 39, the Holy Ghost was not yet given. Roho Mtakatifu alikuwa hajatolewa bado. Why wasn't the Holy Ghost yet given? Kwa nini Roho Mtakatifu alikuwa hajatolewa bado? Because Jesus Christ, kwa sababu Yesu Kristo, was not yet glorified, alikuwa bado hajatukuzwa. Jesus Christ, Yesu Kristo, had not died and resurrected, alikuwa hajafa na kufufuka. Now the question is, kwa hiyo swali ni kwamba, did Jesus die and resurrect? Je, Yesu alikufa na kufufuka? Praise the name of God. Now if he died and he resurrected, sasa kama alikufa na kufufuka, we have the proof on the book of Acts chapter 2. Kwa tuna uthibitisho katika kitabu cha Matendo sura ya 2. The Holy Ghost was given. Kwamba Roho Mtakatifu alitolewa.
Praise the name of the Lord. The Holy Ghost was given. Roho Mtakatifu alitolewa. The Holy Ghost came down from heaven. Roho Mtakatifu alishuka kutoka mbinguni. So the Holy Ghost is here on earth. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko hapa duniani. In the message, the feast of the trumpets. Katika ujumbe sikuku ya baragumu. Brother Branham says. Ndugu Branham anasema. That the organizations. Kwamba madhehebu. The denominations. Madhehebu. The ecclesiastical systems. Na yale mashirika. Mashirika ya kidini. They bound the Holy Ghost for 2,000 years. Walimfunga Roho Mtakatifu kwa miaka 2,000. And he said they bound the Holy Ghost for 2,000 years. Alisema walimfunga Roho Mtakatifu kwa miaka 2,000. Because of their creeds and dogmas. Kwa sababu ya mafundisho yao na taratibu zao. Praise the name of the Lord. But right now, lakini sasa we have got the true word of God. Tuna neno la kweli la Mungu. And the true word of God. Na neno la kweli la Mungu. Releases the Holy Ghost to our souls. Linamuachilia Roho Mtakatifu ndani ya nafsi zetu. Praise the name of the Lord. Bwana the only thing you need to do. Jambo pekee unapaswa kufanya. Believe the true word of God. Ni kuamini neno la kweli la Mungu. And the Holy Ghost will surely come down. Na Roho Mtakatifu atakuja kwako hakika. Praise the name of the Lord. Jina Bwana It is just simple like that. Ni rahisi kama hivi. Is what I'm believing correct? Je, ninachoamini ni sahihi? Then the Spirit will come down. Ndipo Roho Mtakatifu atashuka. Because the Holy Ghost has already been given. Tayari ametolewa. To who? Kwa nani? To those that believe. Kwa hao wanaoamini. Praise the name of Jina the Lord. Barikiwe. So now when Zacchaeus received Christ. Kwa hiyo Zakayo alipompokea Kristo. Christ. Kristo abode in his house. Alishinda nyumbani mwake. Let us go to John 14. Hebu na twende Yohana 14 sura ya 14. And then verse 23. Mstari wa 23. Let us start from verse 21. Tusome mstari wa 20. Tuanzie mstari wa 21. He that has my commandments yeye aliye na amri zangu and keepeth them na kuzishika, it is he that loveth me ndiye anipendaye and he that loveth me na yeye anipendaye shall be loved of my father atapendwa na baba and I will love him nami nitampenda and I will manifest myself to him na nitajidhihirisha kwake. Now the Bible is telling us, kwa hiyo Biblia inatuambia, he that has the commandment yeye aliye na amri zangu the word of God neno la Mungu and when you have the word of na wakati una neno la Mungu you keep the word unalishika lile neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. I just like this demonstration. Ninataka kutoa mfano huu. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. I'm having this bottle. Nina hii chupa because it has water. Kwa sababu ina maji. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. So what do I do? Kwa hiyo nafanya nini? I keep it. Ninaishika. Why do I keep it? Kwa nini naishika? Because there is something inside of it I like. Kuna kitu ndani yake ninakipenda. There is something valuable. Kuna kitu cha thamani. Praise the name of God. So to keep, kwa hiyo kushika means you treasure, kwamba unaweka hazina au it is valuable, ni jambo la thamani. It has a great importance. Ina umuhimu sana. So I keep it. Kwa hiyo ninashika. Because there is water. Sababu kuna maji. But the moment I finish the water. Lakini ninapomaliza tu maji. Or when you get me in town. Au unaponiona mjini. And I'm walking with this bottle. Nikiwa natembea na hii chupa. I'm going. Wapi napoenda? The man I think wants to keep on drinking his water. Pengine mtu anaendelea kunywa maji. But now if I finish water. Lakini nikimaliza haya maji. And you find me with this bottle. Na unanikuta bado ninashikilia chupa. You'll start asking questions. Utaanza kuuliza maswali. Why is he carrying an empty bottle? Kwa nini amebeba chupa? Is he going to buy oil? Je, anaenda kununua mafuta? Or is he going to buy paraffin? Au anaenda kununua mafuta ya taa. But if you find a holder, I'm walking with this bottle. Lakini kama unakuta nimeshikilia chupa. I'm keeping it. Nimeitunza. You said this man is running mad. Unaweza kusema huyu mtu ni kichaa. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So you keep what is valuable. Unashika kilicho cha thamani. So then he's telling us. Kwa hiyo alipokuwa anatuambia. If you have the word. Kwa hiyo sasa unapokuwa na neno. And you keep that word. Na unalishika hilo neno. You value that word. Unalithamini hilo neno. You keep the word in your heart. Unalishika neno moyoni mwako. Then it shows that you love God. Kwa hiyo inaonyesha kwamba unampenda Mungu. Because you don't keep what you don't like. Kwa sababu huwezi kushika ambacho hukipendi. You keep what you like. Unakishika unacho kipenda. Like if you have money with you. Sasa kama una pesa. Praise the name of God. Jina Bwana libarikiwe. I remember when I was coming. Nilikumbuka nilipokuwa nakuja. The person I sat with was telling me. Mtu alikuwa ananiambia. Be careful when you are in Dar es Salaam. Uwe mwangalifu unapofika Dar es Salaam. I forgot the name he told me in Swahili. Nimesahau jina lake aliniambia kwa Kiswahili. But people pick pockets. Lakini who come and grab anything out of your pocket. Wanaweza kukuja na kukuibia chochote kwenye mfuko wako. So now if you have money. Sasa kama una pesa. You don't put the money here everybody. Huwezi kuweka pesa kwenye mfuko wa shati. Are you keeping it? Je, unaweka tu hela kwenye mfuko wa shati? You're not taking care of it.
Why? Because the devil will get somebody to come and steal it from you. So when, if you have the money, kama una pesa, you keep it where you know that nobody can steal. Unaweka mahali ambako hakuna mtu anaweza kuziona. Praise the name of God. You remember the parable of the sower? Unakumbuka ule mfano wa ule pasta. The Bible says some seed fell on the wayside. Biblia inasema mbegu zingine zilianguka kwenye udongo mzuri. And the wayside, kando ya njia, and the wayside, na kando ya njia, you know what a road does? Unajua kile njiani, it takes every person. Kila mtu anapita. Everything passes. Kila kitu kinapita pale. So this seed was sown on the wayside. Sasa kuna hizi mbegu zilipandwa njiani. So the birds came. Kwa hiyo, and stole the seed. Watu ndege walikuja na kuiba ile. And the Bible says. Na Biblia inasema. The birds. Wale ndege. Evil spirit. Ni roho wachafu. They also interested in the word. Sasa na hivyo wameelezwa kwenye neno. They come and steal the word. Wanakuja na kuliiba neno. So then you're not keeping the word. Kwa hiyo hulishiki neno. Because if the devil can have access to the word from your sasa heart. Sasa kama shetani anaweza kupenya na kuchukua neno. Then you're not keeping the sasa word. Sasa hulitunzi hilo neno. But then the Bible says. Lakini Biblia inasema. If you keep that word. Lakini ukilitunza hilo neno. In your heart. Ndani ya moyo wako. Then it shows that you love him. Inaonyesha kwamba unampenda yeye. And now if you love him. Na kama unampenda yeye. The Bible says. Biblia inasema. He will also love you. Na yeye atakupenda. And when he loves you, na yeye atakupenda. He manifests himself to you. Atajidhihirisha yeye mwenyewe kwako. Praise the name of the Lord. Bwana alibariki. Now in verse 23. Sasa katika mstari wa 23. Jesus answered and said unto him. Yesu akajibu akamwambia. If a man love me, kama mtu akinipenda, he will keep my words. Atalishika neno langu. In other words, you are obedient to the word. Kutii neno. You are believing the word. Unapoliamini neno. So you are keeping the word. Unalishika neno. You have heard the word. Umewahi kulisikia neno. You have believed the word. Uliliamini neno. You are obeying the word. Unalitii neno. Like Abraham. Kama Ibrahim. When he heard the word. Aliposikia neno. Come out of the country of your parents. Oh, toka katika nchi ya wazazi wako. Abraham believed the word. Ibrahimu aliamini hilo neno. And when he believed the word. Na alipoliamini neno. He obeyed the word. Alilitii neno. And then he came out. Ndipo akatoka. The same thing with Zacchaeus. Ni jambo lile lile kwa Zakayo. When Zacchaeus. Wakati Zakayo. At the words of Jesus Christ. Aliposikia neno la Yesu Kristo. Zakayo. Make haste. Hebu shuka. Come down. Shuka chini. I want to abide in your house. Nataka kukaa ndani mwako. And that is the same gospel. Na ndio injili ile ile. Repent every one of you. Buni kila mmoja wenu. And be baptized in the name of Jesus. Ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. And then you shall receive the gift of the Holy Ghost. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Receiving the Holy Ghost. Mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Is Jesus Christ himself. Ni Yesu Kristo mwenyewe. Coming to abide in your heart. Anakuja kukaa ndani ya moyo wako. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So now when you hear the gospel. Kwa hiyo unaposikia injili. Like Zacchaeus. Kama Zakayo. When he heard the words of Christ. Aliposikia maneno ya Kristo. He believed the word of Christ. Aliamini neno la Mungu. And he obeyed the word of Christ. Na alitii neno la Mungu. So he came down. Na akashuka chini. And when he came down. Na aliposhuka chini. He received Christ. Na akamkaribisha Kristo. Joyfully. Kwa furaha. And took him to his house. Na akampeleka nyumbani kwake. And Christ. Na Kristo. Was abiding in the house of Zakayo. Na alishinda nyumbani mwake. Praise the name of God. So even the Bible is telling us here. Kwa hiyo Biblia inatuambia. If we keep the word. Kama tutalishika neno lake. God will love us. Mungu atatupenda. And when God loves you, na wakati Mungu anakupenda, he will come down. Atashuka chini. He will come down in your heart. Atashuka chini ndani ya moyo wako. And he will abide in your heart. Na atakaa ndani ya moyo wako. You can't say I love the word of God. Huwezi kusema napenda neno la Mungu. And God is not abiding in your heart. Na Mungu hakai ndani yako. They don't match. Haviendani. Praise the name of God. So when you hear the word. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu. Believe the word. Unaliamini neno. Obey the word. Unalitii neno. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. Will surely come down in your heart. Hakika atakuja ndani ya moyo wako. And that's how he comes and abides in our heart. Na hivyo ndivyo anakuja na kukaa ndani ya mioyo. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So Satan should not put in your mind. Kwa hiyo shetani hawezi kukuwekea katika nia yako. Oh, brother, I wish I go to Jerusalem in the upper room. Oh, ndugu na paswa ningeenda Yerusalemu chumba cha juu. Huhitaji hicho. Satan not put in your mind. Shetani asikuwekee kwenye mawazo yako. In the days of the prophet. Natamani ningekuwa katika siku za nabii. Huwezi kuwa hivyo. What does the Bible say? Biblia inasema nini? Say not in your heart. Usiseme moyoni mwako.
Romans chapter 10. Warumi. Oh, who will go up? Au yule atakaye. Because I heard he ascended into heaven. Sababu nilisikia kwamba alishuka kutoka mbinguni. To bring him from heaven to come down. Alimshusha kutoka mbinguni. Oh, who will go down in hell? Yeye atakaye shuka kuzimu. To pick him up because he died. Kumuinua kwa sababu alikufa. What does the Bible say? Biblia inasema nini? The word is nigh thee. Neno liko karibu na wewe. And in your mouth. Na katika mdomo wako. Confession. Kukiri. And in your heart, katika moyo wako, believing it, kuamini. Praise the name of God. That's what God requires from us. Hicho ndicho Mungu anachohitaji kwetu. Why does he talk about the mouth? Kwa nini anazungumza kuhusu mdomo? That you may confess the word you believe. Unaweza kulikiri neno. Why does he talk about the heart? Kwa nini anasema moyo? That you believe with the heart. Kwa unaliamini kwa moyo. And then you confess with the mouth. Na unakiri kwa kinywa. Praise the name of God. So alibarikiwe. It is not difficult. Kwa hiyo sio gumu. So now when Zacchaeus received Christ. Kwa hiyo Zakayo alipompokea Kristo. He took him in his house. Alimpeleka nyumbani mwake. What does the Bible say? Biblia, kwa nini Biblia inasema? Let us go back to Luke chapter 19. Hebu na twende Luka 19. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Verse 9. Mstari wa 9. And Jesus said unto him. Na Yesu akamwambia. This day. Leo hii. His salvation come to this house. Wokovu umefika nyumbani humu. Praise the name of Jina Lord. Why? Kwa nini? When he received the Messiah. Wakati alipompokea Masihi. The Messiah came with salvation. Masihi alikuja na wokovu. And salvation came into the house of Zacchaeus. Na wokovu ulikuja kwenye nyumba ya Zacchaeus. The same thing with every one of us. Jambo lile lile kwa kila mmoja wetu. When you receive Christ. Unapompokea Kristo. Salvation comes down in your heart. Wokovu unakuja ndani ya moyo wako. But now when Christ comes to you. Wakati Kristo anakuja ndani yako. How do you treat him? Unamchukuliaje? Praise the name of God. You know, there is a man in the scriptures. Kuna mtu katika maandiko. He invited Christ. Alimwalika Kristo. And Brother Branham tells us. Na ndugu Branham anatuambia. Jesus keeps his appointments. Yesu huwa anatunza ahadi yake. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. Let us go to the book of Luke chapter 7. Hebu na twende Luka sura ya 7. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Luke chapter 7. Luka sura ya 7. And then verse 36. Mstari wa 36. The Bible says. Biblia inasema. And one of the Pharisees desired him that he should eat with him, and he went into the Pharisee's house and sat down to meat. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. He desired him. Alitamani. And Brother Mom tells us. Branham anatuambia. Jesus keeps his appointment. Yesu anatunza ahadi yake. As long as you have a desire of God. Sasa ili mradi tu una shauku ya Mungu. He is always there. Mara zote yuko pale. Praise the name of God. That's how good God is. Ndivyo Mungu anavyofanya. When you desire him. Unapotamani kuwa naye. It just proves that he's there. Yeye anathibitisha kwamba yuko pale. This is what I have need of. Unasema Bwana hichi ndicho nilikuwa nahitaji. Because Brother Brown tells us. Kwa ndugu Brown anatuambia. The deep calls to the deep. Kwa kuwa kilindi kinaitika kilindi. You couldn't have a desire of God. Usingekuwa na shauku ya Mungu. If he's not there to respond. Kama haipo hakuna kitu cha kuitikia hiyo. Praise the name of the Lord. So when you have a desire. Wewe unapokuwa na shauku. It just shows that the answer is right there. Inaonyesha kwamba jibu liko hapo hapo. And you know God cannot ask us anything. Na Mungu hawezi kutuuliza chochote. Which he has not made provisions for us. Ambacho hajaweka. He only wants you to take interest in what he has provided. Anataka tu kutuonyesha kile alichotoa. Praise the name of the Lord. So now when Jesus was invited by this Pharisee. Sasa Yesu alipoalikwa na huyo Farisayo. They just neglected him. Walikuwa wamemwacha. They never cared about him. Hawakumjali. Then there was a woman. Ndipo kulikuwa na mwanamke. Who was a sinner in that place. Alikuwa ni mwenye dhambi katika mahali pale. When he saw Jesus. Na alipomuona Yesu. She went and got expensive oil. Na alikuwa na mafuta ya gara. And then she came. Ndipo akaja. And then she started washing the feet of Jesus. Ndipo akaanza kuosha miguu ya Yesu. Using her tears and her hair. Akitumia machozi yake na nywele zake. She started kissing the feet of Jesus. Aliendelea kubusu miguu ya Yesu. And anointed the feet of Jesus with that expensive oil. Ndipo akamwagia miguu ya Yesu na hayo mafuta ya gharama. And now this man Simon. Ndipo huyu mtu Simon. Started criticizing this woman. Akaanza kumshutumu huyu mwanamke. Criticizing Jesus. Akamshutumu Yesu. If he had known. Kama angejua. That this woman is a sinner. Kwamba huyu mtu mwanamke ni mwenye dhambi. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. Let us continue reading that Hebu story. Hebu na tuendelee 37. Verse 40. And Jesus answering said unto him. Luke chapter 7 verse 40. And Jesus answering said unto him, Simon,
I have somewhat to say unto you. And he says, Master, say on. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema mwalimu, so nena. Now, Jesus gave him a parable. Kwa hiyo Yesu alikuwa na fumbo au let us go to verse 44. Hebu na twende 44. And he turned to the woman. Na akamgeukia yule mwanamke. And said unto Simon. Na akamwambia Simon. Seest thou this woman? Umeona huyu mwanamke? I entered into your house. Niliingia nyumbani mwako. Thou gave me no water for my feet. Ukunipa maji kwa ajili ya miguu yangu. But she has washed my feet with tears. Lakini huyu mwanamke amekuwa akiniosha kwa machozi. And wiped them with the hairs of her head. Na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Thou gave me no kiss. Wewe ukunibusu. But this woman, lakini huyu mwanamke, since the time I came in, tangu nimeingia hapa, has not ceased to kiss my feet. Hakuacha kunibusu miguu yangu. My head with oil though did not anoint. Ukunipaka kichwa changu mafuta. But this woman has anointed my feet with ointment. Bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Wherefore I say unto you, kwa ajili ya hayo na kuambia, her sins which are many are forgiven. Dhambi zake ambazo ni nyingi amesamehewa. For she loved much. Kwa kuwa amependa sana. But to whom little is forgiven, lakini aliyesamehewa kidogo, the same loveth little. Huyo hupenda kidogo. And he said unto her, kisha akamwambia thy sins are forgiven. Dhambi zako zimesamehewa. Now you look at Simon. Sasa hebu muangalie Simon. Much as in his personal judgment, katika ule mtu wake, he had little sins. Alikuwa na dhambi kidogo. But they were not forgiven. Lakini hazikusamehewa. He didn't receive salvation. Hakupokea wokovu. Now this woman, lakini huyu mwanamke, who had much sin. Alikuwa na dhambi nyingi. Because she received the Messiah. Lakini kwa sababu alimpokea Masihi. With a true heart. Kwa moyo wa kweli. All her sins were forgiven. Dhambi zake zote zilisamehewa. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. And then she got salvation. Na ndipo akapata wokovu. She was delivered. Alikombolewa. She received the Messiah. Alimpokea Masihi. But then Simon, ndipo Simon, didn't receive the Messiah. Didn't receive the blessings of the Messiah. Hakupokea baraka za Masihi. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. Let us go to Matthew chapter 10. Hebu na twende Mathayo sura ya 10. Matthew chapter 10. Mathayo sura ya 10. And then verse 40. Mstari wa 40. He that receiveth you receiveth me. And he that receiveth me receiveth him that sent me. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. He that receiveth a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward. And he that receiveth a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. And so whoever shall give drink unto one of these little ones a cup of cold water only in the name of a disciple, for I say unto you, he shall in no wise lose his reward. Na mtu awaye yote atakaye nywesha mmoja wapo wa wadogo hawa angawa kikombe cha maji ya baridi kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia haitapotea kamwe thawabu yake. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. So they are always blessings. Mara zote imekuwa ni baraka. Praise the name of the Jina Lord. When you receive the Messiah, unapompokea Masihi, you receive everything you have. Unapokea kila kitu unachohitaji. You only need to tell him, Lord, this is what I need. Unapaswa tu kumwambia Bwana hiki ninachohitaji. Lord, come to my rescue. Bwana njoo. Lord, come in my situation. Bwana njoo katika hali yangu. And yet the blessings na bado hizo don't baraka only stop with the Messiah. Si azita koma tu na Masihi. But he says, if you receive them whom I have sent. Lakini anasema ukiwapokea wale niliowatuma. Then you are also receiving me. Ndipo anasema pia mnanipokea mimi. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. You look at the gate beautiful. Hebu the gate mlango. Mlango mzuri. Hebu atazama ule mlango mzuri. So now when Peter sasa wakati and Petro, John were at that gate. Wakati Petro na there Yohana wapo katika. This man who was lame. Kulikuwa na huyu mtu ambaye ni kiwete. And then the man was sitting there every day begging. Na mtu alikuwa ameketi pale akiomba. And then he was begging Peter and John. Alikuwa akiomba kwa Petro na Yohana. Give me kitu kidogo. Nipe give me kitu kidogo. Nipe kitu kidogo. And then now Simon Peter told him. Ndipo Simoni Petro
Petro akamwambia, silver and gold have I none. Pesa na dhahabu hatuna. But such as I have, lakini kile tulicho nacho, I give to you. Tutakupa. So what did Peter have? Kwa hiyo kila alichokuwa nacho Petro. He had the power of God. Alikuwa na nguvu za Mungu. That would change that man from his condition. Ambaye ingeweza kumbadilisha huyo mtu. So what did he tell him? Kwa hiyo alimwambia, rise up upon your feet. Inuka kwa miguu yako. And the man received his healing. Na yule mtu akapokea uponyaji wake. So now the Bible says, kwa hiyo Biblia inasema, if we receive a prophet, kama tukimpokea nabii, we receive a prophet's reward. Unapokea thawabu ya nabii. If we receive a righteous man, kama ukimpokea mtu mwenye haki, we receive a righteous man's reward. Unapokea thawabu ya mtu mwenye haki. Because they carry blessings with them. Kwa sababu wamebeba hizo baraka. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. And we are children of Abraham. Na sisi ni watoto wa Ibrahimu. And if we are children of Abraham, kama sisi ni watoto wa Ibrahimu, then we bless others also. Sasa tunawabariki na wengine. Praise the name of the Lord. Whoever receives you, yoyote anayekupokea, is receiving a blessing. Anapokea na baraka zako. Even the places where you stay, hata sehemu unayokaa, your neighborhood, wale majirani, you become a blessing to the community. Watabarikiwa kwenye hiyo jamii. Even the places where you work, hata ile sehemu ulionayo, you become a blessing to that place of work. Unakuwa baraka kwa hiyo sehemu. And that's what God does. Hiyo ndio Mungu anachofanya. He can make blessings come in that place. Anaweza akaachia baraka zije kwenye ile sehemu. Because of his child who is living in that. Kwa sababu ya mtoto mmoja tu anaishi pale. Praise the name of the Lord. You look at Sodom and Gomorrah. Hebu angalia Sodom na Gomora. Abraham started interceding. Abraham alianza kuingilia. Oh Lord, if there are 50 people, kama kuna watu 50, and God said, Mungu akasema, for the sake of the 50, kwa ajili ya I will not destroy Sodom and Gomorrah. But now you see God said, sasa unaona Mungu alisema, that the iniquity of Sodom and Gomorrah, lakini yale maovu ya Sodom na Gomorrah, it is brewing, yamefikia, it was overflowing, yameanza kumwagika heaven, yamefurika. But now for the sake of few people, kwa hiyo kwa ajili ya watu wachache, he was willing to spare Sodom and Gomorrah. Alikuwa yuko tayari kuiacha Sodom. Praise the name of the Lord. Look at Joseph. Hebu muangalie Joseph. Yusufu. A son of prosperity. Yusufu mwana wa mafanikio. Let us go to Genesis chapter 39. Hebu na twende Mwanzo sura ya 10 39. Praise the name of the Lord. Genesis 39. Mwanzo 39. And the Bible says in verse 1. Na Biblia inasema mstari wa kwanza. And Joseph was brought down to Egypt. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri. And Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian. Naye Potiphar akida wa Pharaoh, mkuu wa askari wa mtu wa Misri, bought him of the hands of the Ishmaelites which had brought him down thither. Akamnunulia mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. And the Lord was with Joseph. Na Bwana akawa pamoja na Yusufu. And he was a prosperous man. Na akastawi naye alikuwa na akastawi. And he was in the house of his master the Egyptian. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake Misri. Praise the name of our Lord. Jina la Bwana libarikiwe. When the Egyptian, wakati wa Misri, got Joseph, walimpata Yusufu. And Joseph was a man of God. Na Yusufu alikuwa ni mtu wa Mungu. What did the Egyptian benefit? Walinufaika vipi wale wa Misri? God blessed the house of Potiphar. Mungu alibariki ile nyumba ya Potiphar. Praise the name of God. And you know Potiphar was an idol worshipper. Na unajua Potiphar alikuwa mwabudu sanamu. But because of Joseph in the house, lakini kwa sababu ya Yusufu ndani ya nyumba, Biblia inasema, God blessed the house of Mungu alibariki ile nyumba ya Potiphar. Until Potiphar, hadi Potiphar, was no more troubled about food at home. Hakuwa anahangaikia kuhusu chakula nyumbani. Oh, there is no this food. Oh, this one is not there. Hakuna hiki. That stress was over. Hiyo sehemu ilikuwa imeisha. Because Joseph was there. Kwa sababu Yusufu alikuwa pale. Until he would eat and didn't know where the food was coming from. Alikuwa anakula hajui hata chakula kimetoka wapi. Why? Kwa nini? Because he received Joseph. Kwa sababu alimpokea Yusufu. A prophet. Nabii. He received Joseph. Alimpokea. A righteous man. Mtu mwenye haki. So then Joseph came with his rewards. Kwa hiyo Yusufu alikuja na thawabu yake. But now when Potiphar removed Joseph from his house, sasa Potiphar alipomuondoa Yusufu nyumbani, Joseph went with the rewards. Kwa hiyo Yusufu akaondoka na ile thawabu. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. And then they put Joseph in the prison. Ndipo akamtupa Yusufu gerezani. And now the prison master, kwa hiyo yule mkuu wa gereza, he also rested. Aka there was no missing of food in the prison. Kulikuwa hakuna kukosa chakula kule gerezani. There was no becoming sick in a prison. Hakukuwa na mgonjwa kule gerezani. Kwa nini? Joseph was there. Kwa sababu Yusufu alikuwa pale. Was ministering the needs of the prisoners. Alikuwa akihudumia
wale wa hudumu wa gereza. Praise the name of the Lord. Jina so now when we receive the Messiah. Kwa hiyo tunapompokea Masihi. We receive all the blessings of the Messiah. Tunapokea baraka zote za Masihi. And now when the Messiah is inside of you. Kwa hiyo Masihi anapokuwa ndani yako. Then you also become a blessing to others. Ndipo unakuwa baraka kwa wengine. Praise the name of the Lord. What does the Bible say? Biblia inasemaje? That you minister the word of grace. Kwa hiyo unahudumia neno la neema. You know, today people who are in need. Kwa watu walio na mahitaji. You find a person who is so much stressed up. Unamkuta mtu ana mawazo sana. And your presence with that person. Na uwepo wako na huyo mtu. Can bring peace. Unaleta amani. Praise the name of the Lord. You go to a family where they are in troubles. Unaenda kwenye familia yenye shida. But your presence there. Lakini uwepo wako pale. Or your testimony with those people. Au ushuhuda na wale watu. All the problems that are there. Matatizo yote yanaisha. We are also children of blessing. Kwa sababu sisi pia ni watoto wa baraka. Why? Because we have received the Messiah. Kwa sababu tumempokea Masihi. So you carry a blessing with you. Kwa hiyo umebeba baraka pamoja nawe. Like my brothers and sisters. Kama ndugu na dada zangu. Who have unbelieving parents. Ambao wana wazazi wasioamini. Maybe you live with your parents. Pengine unaishi na mzazi wako. But they are not believers. Lakini hawaamini. Then you need to be a Joseph there. Kwa hiyo unapaswa kuwa Yusufu pa. Why? Kwa nini? Because you are a child of blessing. Kwa sababu wewe ni mwana baraka. Where are your father and mother? Wakati pale baba yako. Maybe there are troubles that have always been there. Pengine kuna maybe there are challenges that have always been there. Wana be a Joseph in that house. Wewe uwe Yusufu. That they may know that the God of our daughter. Kwa hiyo wangejua Mungu wa binti yetu. They may know that the God of our son. Wangejua Mungu wa mwana wetu. Ni Mungu mzuri. And that's how you can win them to Christ. Na hivyo ndivyo tunavyokuwaleta kwa Kristo. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libariki. But you see there are some challenges again. Lakini unaona kuna changamoto zingine. That when people accept Christ as their personal savior. Wakati watu wanapomkubali kwamba Kristo ni mwokozi wao. They start despising their fathers and mothers. Wanaanza kuwashutumu baba zao na mama zao. The Bible says. Biblia inasema. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. Honor your parents. Heshimu wazazi wako. So for you to know Christ. Kwa wewe kumjua Kristo. Does not give you a leeway to despise your parents. Haikupi sasa nafasi ya kuwashutumu au kuwalaumu wazazi. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. Yeah, that is scripture. Hiyo ni maandiko. Whether they are too wrong. Hata kama wako makosani sana. Is your father? Ni baba yako. Is your mother? Ni mama yako. Praise the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. Whether they are the worst criminals on the village. Hata kama ni watuhumiwa sana kwenye kijiji. Still they are your parents. Lakini bado ni they are no better parents. God would give you than them. Mungu atakupa hao. So you thank God for your parents. Kwa hiyo umshukuru Mungu kwa wazazi wako. And you pray for your parents. Na uwaombe hao wazazi wako. Praise the name of God. Jina Bwana libarikiwe. You look at Noah. Hebu muangalie Nuhu. Noah drank. Noah. He drank pombe. Noah alilewa pombe. Praise the name of God. Jina Bwana libarikiwe. And then when he drank too much, na wakati alipokunywa, he undressed himself. Akajilaani mwenyewe. He was naked. Alikuwa uchi. Praise the name of God. Jina Bwana libarikiwe. But that didn't make him cease to be a father. Lakini hilo halikumfanya asiwe baba. Then his last born Ham. Sasa yule mtoto wake mdogo Ham. Alimuona baba yake akiwa uchi. Laughed at his father. Akamcheka. Now whose mistake was it? Sasa was it Ham or Noah? Sasa kosa lilikuwa la nani? La Ham au la Nuhu? Noah made a mistake. Nuhu ndiye alifanya makosa. But because Ham despised his father. Lakini kwa sababu Ham hakumheshimu baba, akalaaniwa. Praise the name of Jina the Lord. So if for you are born again. Kwa hiyo sasa kama umezaliwa mara ya pili. And your parents are not born again. Na mzazi wako hajazaliwa mara ya pili. The Bible says. Biblia inasema. That the behavior of the godly women. Sasa ile tabia ya mtu mwanamke wa kiungu. Their conversation or behavior or conduct. Mazungumzo yao au tabia au ule mwenendo. Conducts converts other women who are not believers. Una ule mwenendo wao unawabadilisha wanawake wengine. Praise the name of the Lord. Jina so Bwana even Bwana. If you are living in a family that is not believing. Hata kama unaishi kwenye nyumba ambayo hawaamini. Be a Joseph in that family. Wewe uwe Yusufu kwenye hiyo nyumba. That they look at your good conduct. Sasa wataangalia mwenendo wako say, mzuri. Surely God is with our child. Sasa atasema hakika Mungu yuko pamoja nawe. And you will be able to win them to God. Na ndipo unaweza kuwaleta kwa Mungu. That's what we need to do. Hicho ndicho tunapaswa kufanya. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So we are children of blessing. Kwa hiyo sisi ni watoto wa baraka. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. So when we receive the Messiah. Unapompokea Masihi. We receive
all the blessings we have tunapokea need of. Zile baraka and zote. And when you receive all the blessings you have need of. Na tunapokea zile baraka tunazohitaji. The Bible has told us. Biblia inatuambia. In John chapter 7. Katika Yohana out of your belly shall also flow rivers of water. Ndani yako kutatiririka mito ya maji. You'll also be able to minister to others. Utaweza kutoa kwa wengine. Those who are thirsty. Wale wenye kiu. Can also come and drink from you. Wao pia wanaweza kuja na kunywa kwako. Because you are connected. Kwa sababu umeunganishwa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Let me try to finish. Hebu nijaribu kumalizia. Praise the name of the Lord. We remember the Shunammite woman. Tunakumbuka yule mwanamke Mshunami. The Shunammite woman received the prophet Elisha. Yule mwanamke Mshunami alipokea nabii Elia. And when she received the prophet Elisha. Na wakati alipompokea nabii Elia. When you read in 2 Kings chapter 4. Tunapo soma. We're not going to read it. 2 Kings chapter 4. Wafalme wa pili sura ya 4. When you read from verse 8 to verse 17. Mstari wa 8 hadi 17. When she received Elisha. Wakati alipompokea Elia. Then Elisha was concerned. Sasa Elia alihusika. What is the problem of this woman? Oh, tatizo la huyu mwanamke ni nini? What can I do for this woman? Naweza nikamfanyia nini huyu mwanamke? And then his servant told him. Ndipo she doesn't have a child. Hana ndipo akamwambia kwamba hana yule mtumishi wake akamwambia hana mtoto. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. It is not the Shunammite woman. Sasa sio mwanamke Mshunami. Who asked Elijah for a child? Aliyemuomba Elia kwa ajili ya mtoto. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. It's not the Shunammite woman. Sio mwanamke Mshunami. Who asked Elisha for a child? Aliyemuomba Elia mtoto. Actually Elisha was telling her. Elia alikuwa anamuuliza. I can talk to the king naweza for ni, you. Naweza nikaongea na wafalme. I don't need the king. Lakini hana. I don't need the king. Is he comfort or protection? Sihitaji mfalme aje hapa kwa ajili ya ulinzi. Then Elisha told her. Ndipo Elia akamwambia. At the time of life. Katika ule muda you are going to give birth. Utaenda kupata mtoto. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. When you receive a prophet. Unapompokea nabii. You receive the rewards of a prophet. Unapokea thawabu ya nabii. Why? Kwa nini? God has given us blessings. Mungu ametupa baraka. When you have Christ inside of you. Unapokuwa na Kristo ndani yako. You also carry blessings. Pia umebeba baraka. Wherever you are. Popote you ulipo. You are a blessing to your family. Una ni baraka kwa familia yako. You are a blessing to your place of work. Ni baraka sehemu yako you ya kazi. You are a blessing to where you live. Ni baraka sehemu unayoishi. You are a blessing to the people you move with. Ni baraka na watu unaoenda nao. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. So Elisha. Kwa hiyo Elisha became a blessing to the house of the Shunammite. Akawa baraka kwa ile nyumba ya Mshunami. And we have all been called to bless na others. Na wote tumeitwa ili tuwabariki wengine. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. So we need to bless others. Kwa hiyo tunahitaji kuwabariki because we are children of blessing. Kwa sababu sisi ni watoto wa baraka. When they received Joseph. Wakati walimpokea Yusufu. Joseph was a blessing in the house of Potiphar. Yusufu alibariki ile nyumba ya Potiphar. When Potiphar rejected Joseph. Potiphar alipomkataa Yusufu. Joseph went with the blessings. Yusufu akaondoka na baraka zake. When Joseph was in the prison. Wakati Yusufu yuko gerezani. Joseph became a blessing in the prison. Yusufu akawa baraka kule gerezani. When Joseph was removed from the prison. Wakati Yusufu aliondolewa gerezani. And was put to be the prime minister of Egypt. Na akawa waziri mkuu wa Misri. He became a blessing to the rest of Egypt. Akawa baraka kwa Misri wote. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. We need also to receive the blessing of Jesus. Tunapaswa pia kupokea baraka za Yesu. Let Christ come down in your heart. Hebu na Kristo aingie ndani ya moyo wako. Whatever need that you have. Ili chochote unachohitaji. If you have Christ in you. Kama una Kristo ndani yako. You have everything you have need. Una kila kitu ulicho. You only say Lord this is mine. Unapaswa tukusema Bwana hii ndio ninachotaka. Lord this is what I desire. Hichi ndicho ninachohitaji. When Zacharias. Wakati Zakayo. Received the Messiah. Alipompokea what happened? Kitu the Bible kitu says salvation came down into his house. Wokovu kaingia ndani ya nyumba yake. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. So we just need to receive him. Kwa hiyo tunapaswa tukumpokea yeye. And when you receive him. Na wakati unampokea. Treat him well. Hebu mchukulie tunze. Don't despise him. Usimshtumu au usimkatae. Let me finish with this quote. Hebu na nimalizie na nukuu hii. The message ashamed. Katika ule ujumbe kuonea haya. Brother Branham says. Ndugu Branham Jesus anasema, said. Yesu alisema. Now if you are ashamed of me, kama ukinionea haya, then I will be ashamed of you. Ndipo nitakuonea haya wewe. Why would he be ashamed of you? Kwa nini walikuonea haya? Because you are claiming to be his. Kwa sababu wewe unadai kuwa wewe ni wake. When you won't follow him. Wakati
wakati follow him. Wakati humfuati au then still in that same message. Ndipo naendelea na ujumbe ule ule. He says. Anasema. There is some people that receive such an experience. Kuna baadhi ya watu ambao wamepokea hilo tukio. And as I speak to you today. Kama nilivyokuwa nazungumza nanyi leo. Not as a church or as a denomination. Sio kama kanisa au dhehebu. I speak to you as an individual. Ninazungumza na nini kama mtu binafsi. Not because you come here to this tabernacle. Si kwa sababu umekuja kwenye maskani hii. Because that I love you and you love me. Kwa sababu mimi nawapenda na nyie mnanipenda. Not of because of that. Sio kwa sababu hilo. Let me speak to you as a dying mortal. Hebu na nizungumze na ninyi kama mili inayokufa. That someday au kwamba siku moja you've got to come to the end of this life. Una utafika mwisho wa maisha haya. And I may not be there. Na mimi pengine sitakuepo. And another preacher may not be there. Na mhubiri mwingine pengine hata kuepo. But there is only one who can meet you there. Lakini kuna mmoja tu ambaye atakutana na wewe pale. And that is God. Na huyo ni Mungu. And you listen to it. Na wewe msikilize huyo. And not whether my wife is a good Christian. Na hata haijalishi mke wangu ni Mkristo mzuri. Oh, my husband is a good Christian. Au mume wangu Mkristo mzuri. But lakini am I right with God? Je, niko sawa na Mungu? Have I met God like that? Je, nimekutana na Mungu kama hivyo? Not because my pastor met God. Si kwa sababu mchungaji wangu alikutana na Mungu. Or because my deacon met God. Sio kwa sababu shemasi wangu alikutana na Mungu. But lakini have I met him? Je, mimi nimekutana na yeye? Not because I shouted. Si kwa sababu nilipaza sauti. Not because I spoke in tongues. Si kwa sababu nilinena kwa lugha. But because lakini kwa sababu I met him as a person. Nilikutana naye kama mtu binafsi. Then you'll never be ashamed of that. Ndipo hautaonea haya jambo hilo. There is something. Ndipo jambo fulani. That is so perfect. Ambalo ni kamilifu sana. And pure. Na halisi. And true. Na kweli. Praise the name of the Lord. We just need to meet Christ. Tunapaswa tukutana na Kristo. We need to receive Christ. Tunapaswa kukutana na Kristo. Personally as an individual. Kibinafsi kama mtu binafsi. Praise the name of the Lord. Just receive him as an individual. Hebu mpokee yeye kama let mtu binafsi. Let him be the best in your life. Hebu na awe mtu wa karibu let sana katika maisha. Let him be number one in your life. Hebu na awe mtu wa kwanza katika maisha yako. Let him take over everything in your life. Hebu na achukue kila kitu katika maisha yako. And he will take charge of your life. Na atakujali maisha yako. He will guide your life. Na ataongoza maisha yako. He will lead your life. Ataongoza maisha yako. And he will bring all the blessings that you have need of. Na ataleta baraka zote unazohitaji. May God bless you so much. Na Mungu awabariki sana. Amen. Amen.